Mara ni story ya Nuru Okanga na Gaucho. Ah, sema. Waje tuongee. Kwa Gaucho kuna tuongee kinasaidia raia. Hakuna kwa Gaucho kuna sadia. Tunasema hivi. Waje tu tuongee. Hakuna muda anangusha mambo ya Nuru Okanga. Eh sisi atakuzi na raia tutasaidia tarehe 7. Raia kama unataka usaidizi, raia kuja kwa mkunji. Kwa mkunji kuja ulete unini milio yako. Hivi tunasema hivi hakuna second thought. Tunasema hivi. Hakuna second thought. Hapo hakuna shortcut. Lazima tuseme tu kweli. Gauje ni yetu. Hata kama tunamsupport. Gauje kuna. Na hivi tunachukeni kweli. Wewe achukeni media muende mungu. Hakuna kufikiria. Gaucho kata sasa tuende tuongee Gaucho kuna kupigia ingine kata bwana hakuna mjini kweli falafu kuna bebe wangu na mimi naambia wanaongea wanaongea sijuni Gaucho sijuni Okanga ukiongea muongee kivyenye msiita jina yangu mkiongea msiita jina yangu Okanga usijaribu kuita jina yangu hakuna msijiite jina yangu tafadhali mimi naomba kunyenyekea si uko hiyo masida yenu. Mukiongea muongee lakini almost 1 hour. Musini muzika jina huko. Kila mtu aongee kivi yake lakini mtu asiita jina yake. Hata almost ana. Kimeumana. Kwani kumeumana kwani?